Mtazamaji wa Aminifu TV, kituo cha hija cha Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Pugu, basi ni kituo ambacho kwa kweli unaweza kusema tu ni hospitali ya ndoa, lakini pia ni sehemu ambapo wale ambao wanatafuta wachumba wema wanaweza kupata mafundisho mazuri ya kuweza kuwapata wachumba hao wema. Tuko na Padre Gregory Sambi ambaye ni katibu mtendaji wa Abasia ya Mgimwa, lakini anatupa mafundisho kwa kifupi kabisa juu ya namna ya kuweza kupata mchumba mwema na namna ya kuishi ndoa kama sakramenti, kwa sababu familia ni kanisa la nyumbani, Ecclesia Domestica, kadiri ya Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1656. Lakini tunaambiwa familia hii ndio chembe ya kwanza ya jumuiya yoyote duniani, Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2207. Hivyo basi Aminifu TV imeamua kuletea mafundisho haya muhimu yanaweza kukusaidia na kuokoa familia zetu katika safari ya hija kuelekea mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Father Gregory Sambi OSB. Ni mtawa wa Basia Roho Mtakatifu Mvimwa, na ninafanya utume kama katibu mtendaji wa Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa na pia mkurugenzi wa miito. Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa ni nyumba ya watawa Benediktini iliyopo Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Inaongozwa na kiongozi timamu anayeitwa abate, na ni nyumba ambayo inafanya utume wake kwa roho ya kibenediktini, kwa kuwa watawa wake ni wa Benediktini na moto wetu ni sala na kazi. Na hivyo wote tunakaribishwa kutembelea Abasia Roho Mtakatifu Mvimwa. Biblia Aridhini ni Biblia ambayo inatukumbusha maisha yetu ya Kiafrika na mahusiano yake na Mungu. Mtaalamu mmoja wa maandiko matakatifu anaitwa Padre Malema Louis Mwanampepo aliandika kitabu kinaitwa Kuafrikika kwa Kristo na Kukristuka kwa Mwafrika, kwamba kwa upendo wa Kristo aliamua kuafrikika. Kwa mfano, alipoona hali ni mbaya nchi aliyokuwepo baada ya kupata tishio la kuuawa na Herode, alikuja Afrika kutafuta amani, kutafuta furaha. Aliafrikika, akaja kuishi kwenye tamaduni zetu. Lakini yeye pia anatuita sisi tukristuke, tumfuate yeye, tuache ya kwetu, tushike njia yake. Na akasema, yeyote anayetaka kunifuata kwanza ajikane mwenyewe, halafu aubebe msalaba wake, na tena kila siku anifuate. Kwa hivyo Biblia ya Kiafrika inatukumbusha kwamba Kristo aliafrikika, anaishi kwenye maeneo na mazingira yetu, na sisi tunapaswa kukristuka, kuyafanya maisha yetu ya kawaida kabisa ya kila siku yafanane na Kristo, kama alivyosema Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta kwamba kwa mfano, hakuna maskini asiye na la kutoa. Katika maisha yetu ya Kiafrika hatuna utajiri wa pekee, na hatuhitaji kuwa na utajiri wa pekee, ila tunahitaji amani, amani ya kweli itokayo kwa Kristo. Na hivyo katika uduni wetu, katika maisha yetu ya kila ya kawaida kabisa, tunaweza kuwa watu wa kujitolea. Kwa Biblia takatifu ya Kiafrika inatukumbusha wajibu wetu huo wa kuishi kama Waafrika kweli, maisha ya kijumuiya, kufuata mila sahihi za mababu zetu na kuendeleza maisha ya kijumuiya kama ambavyo Kristo mwenyewe anatualika. Jamani, karibuni katika bango linalofuata. Katika bango lile lililopita tuliongelea wito wa daraja takatifu, maisha matakatifu ya kumtumikia Mungu. Hapa ni wito mtakatifu wa ndoa. Sasa wale vijana ambao tunaona tuna dalili za kufunga ndoa na dalili za kuitwa kwenye wito wa ndoa, hapa ndio mahali pake. Lakini pia hapa tunakumbushwa nafasi ya ndoa katika utakatifu wa mwanadamu, nafasi ya ndoa. Na hivi ndugu zangu, jambo la muhimu kabisa ni zinapokuja taratibu za ndoa, tufuate mila zetu nzuri za Kiafrika, na pia tufuate utaratibu sahihi ambao umewekwa na kanisa. Wazazi wana nafasi kubwa kwenye ndoa zetu. Tena naona hapa vijana tupo eneo fulani huko. Kwa hiyo ni vema nikaongea huko na waangalia ninyi vijana. Vijana, si mnajua kwamba linapokuja swala ndoa wazazi wana nafasi kubwa? Ni kweli sasa hivi naona mjibu. Tunajua kama wazazi wana nafasi kubwa. Ni kweli sasa hivi kuna teknolojia nyingi na utandawazi, na hivi watu tunakutana huko wapi, lakini popote pale tutakapokutana kwa ajili ya kufikiria kuanzisha mahusiano yanayotupeleka kwenye ndoa, tukumbuke kwamba wazazi wana nafasi. Vijana, tuache kwa surprise wazazi na mimba wakati wa uchumba.
Zima mama sisi tumeelewana, baba sisi tumeelewana. Tunataka kufunga ndoa. Okay sawa tunawasikiliza eh. Kwa hiyo tumekuja kujitambulisha. Ah ni jambo zuri sawa. Lakini mama kwa bahati mbaya tayari mimi ni mjamzito. Sio nzuri. Na siku hizi kumekuwa kuna tabia za ajabu. Mimi naita tabia ya ajabu. Na kwa kweli mababa mapale wanatakiwa kuzikemea. Watu wanakwenda kufunga ndoa wakati mmoja wao ni mjamzito. Ndani ya ndoa. Yaani kwenye harusi ya ndoa tayari bi harusi ni mjamzito. Sio tamaduni zetu. Zinapoteza maana. Yaani ile ya kuwa tayari una mtoto inavumilika. Lakini kuwa mjamzito haivumiliki. Na sio namna nzuri. Swali ni kwamba sasa wakati wa uchumba mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnapimana au mnaandaana? Uchumba utupe nafasi ya kuandaana, kufahamiana, kufahamiana tabia ili tupate kujenga familia nzuri. Sio nataka nimpime mwenzangu kama kweli ni mzima kibiolojia. Sio maana ya uchumba. Kanisa litualiki kufanya hivyo. Hata vijana wengi tunaingia kwenye hiyo mitego na hii lazima tulikemee. Lazima tulikemee. Kwanza. Sasa hivi tuna changamoto kubwa ya ndoa kuvunjika kiholela. Jamani simmeona? Watu wanafunga ndoa leo. Miezi mitatu ugomvi mkubwa. Mwaka wameachana. Kwa nini? Ndoa za siku hizi imekuwa hivyo. Wazee wetu wa zamani walifanya nini? Lazima kuwe na link. Lazima kuwe na mahusiano kati ya ndoa zetu na ndoa za zamani. Kuwaulize wazee jamaa nyinyi mlifanyaje kipindi chenu? Ndio maana ya kuwa na jumuiya, ndio maana ya kuwa na wazee kati yetu. Wataalamu wa saikolojia wanasema kabla haujachagua mwenza, hebu zingatia mambo haya matatu. Zingatia mambo matatu. Yaani huyo mtu ambaye ungependa uanzishe naye agano takatifu zingatia mambo matatu. Sasa hapa ngoja niongee vizuri. Kwanza kabisa, wataalamu wanasema zingatia mambo matatu kabla ya kuchagua mwenza. Sasa sisi ambao tumeshafunga ndoa, yaangalie haya mambo matatu kama bado yapo kwenye ndoa yako. Na kama hayapo, yaletwe. Jambo la kwanza ni honest, uaminifu. Yaani mwenza unataka awe na wewe, hakisha kwamba ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwa yeye mwenyewe, na ni mwaminifu kwa mambo yake, na ni mwaminifu kwako. Pima uaminifu. Uaminifu unaupimaje? Unaupima kwa huyo mwenzi wako kuwa mwaminifu kwa yeye mwenyewe. Yaani ukitaka ujue kwamba huyo mtu ni mwaminifu, yeye ni mwaminifu kwa mambo yake. Akiwa ni mwaminifu kwa mambo yake, hata kama ataficha tabia yake ya uaminifu, utagundua kiasi chake cha uaminifu. Zile ahadi anazojiwekea yeye mwenyewe anazitimiza. Ile mipango anayoiwekea hata kama haitimii kutokana na kutokufanikiwa labda kifedha na nini, lakini anaonyesha nia kutimiza. Ana consistency, yani anafuata bila kuacha kile anachokitaka. Hicho ni kipimo cha uaminifu. Jambo la pili ni ability to negotiate, yani awe na uwezo wa kutengeneza mapatano ikiwa yametokea kutokuelewana. Mtu ambaye hawezi kutengeneza mapatano, maana yake kama wakati wa uchumba hawezi kufanya hivyo, mkiingia kwenye ndoa, hiyo ni vita ya kudumu. Kwa hiyo awe na uwezo kama hapa niliposema principle of compromise, kwamba inapotokea kutokuelewana, basi mapatano yarudi kwa haraka. Yaani isitokee eti jamani ndani ya familia mmekorofishana miezi sita hamuongei. Yaani tayari hiyo familia imekosekana. Hiyo habit to negotiate imeondoka. Na hiyo ni threat kubwa sana kwa familia. Yaani ni tishio kubwa sana. Kwa hiyo uwezo wa kupatana. Sasa kwa sisi ambao tumesha tu kwenye ndoa, hebu jaribu kupima. Ukiona uwezo wako wa kupatana na mwenzi wako mnapokorofishana ni mdogo, ujue kuna shida. Umbo lile kubwa la ndoa limeondoka. Yaani tika kitokea ka shida kadogo, chuki inakuwa kubwa. Haitakiwi kuwa hivyo. Nyenye ni mwili mmoja. Chuki mtoke kuelewana, ndio kuna kuchukia. Uchukie, lakini rudi. Kaeni, muongee, mrudi tena. Sisi ambao hatujaoa bado, hilo jambo tulizingatie sana. Kama unaweza kubadilisha tabia ya mwenzi wako, huyo ambaye unataka awe mume, fanya hivyo mapema. Kama uwezi, fanya maamuzi mapema. Kanisa linasema kabisa, ukija kwenye ndoa huko, mwe meshakubaliana 100%. Kwa sababu ndoa ni indissoluble, haivunjiki. Inakwenda hivyo hivyo. Ikiwa mlikubaliana kwa 100%, ndoa haivunjiki. Jambo la tatu ni compatibility. Compatibility ni kuendana tabia. Akisha huyo mwenzi wako, mnaenda naye tabia. Clinical psychologist wanasema kuna aina tano ya personality. Aina tano ya tabia za watu. Zipo aina tano kubwa. Ya kwanza ni extrovert. Extrovert ni wale watu ambao ni wachangamfu.
yani wacheshi, wanapenda kukutana na watu. Kila mara anapokwenda, "Hey mambo jamani, vipi mnaendeleaje?" Hela hata msibani, watu nyenye mmekaa hivi mnahuzunika. "Jamani vipi? Habari sasa? Jamani pole sana na msiba." "Hey, mara wewe kabeba dishi la uji, kapeleka huko, kapeleka huko." Au no extrovert. Yaani wanapenda kujihusisha na jamii. Afu wana huruma sana, ni wema sana na wanachukia haraka. Anaweza akatoka labda hapo, anaenda kununua cement na 1,500. Akafika akuta mtu ameibiwa hela. "Jamani nimeibiwa hela, nataka nikana," anampa ile 1,500 ya cement. Asa bali sasa anaanza kwa sasa tanuaje cement tena. Yaani wanafanya yaani ni wema kupitiliza. Kwanza akafanya jambo ambalo likamcost naye mwenyewe. Lakini hao ndio tabia yao, ndio Mungu alivyowaumba. Kwa sababu hivi vitu vimetoka ni asili. Ndio Mungu alivyowaumba. Yaani ni watu wema, wanajitoza. Yaani wana react haraka haraka. Au ni aina moja. Alafu kuna wengine ni introvert. Introvert ni wale watu wa kimya, wa pole, hawaongei. Yaani yeye ukimuuzi kimya kimya ataondoka achukue kamba kwenye mti. Mnaanza mbona kusema sasa, angesema tungemsaidia. Ah. Ni wale watu ambao wanafikiri na kufanya maamuzi ndani. Alafu kuna wengine tu agreeable. Agreeable ni wale watu ambao wanapenda mapatano, wanapenda ni amani. Yaani wenyewe wanapenda amani. Kwa hiyo unakuta watu wao hata kwenye vikao, hapendi kugombana na watu. Bwana hiki hapa tusifanye. Wao wanasema tusifanye. Tufikirie tu kwa pamoja tuone tunafanyaje. Yaani hataki kuamua. Yaani inaonekana ameenda kinyume na upande huu au na huu. Aya anasimama katikati. Nao kwenye maamuzi watu tunakuwa nao makini sana. Inawezekana tuambia wewe yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kutoa hoja. Wewe unasemaje? Ili abaki ndio tu alafu wengine wote waamue twende. Kwa sababu when you are a leader you have to have those skills. Kwa hiyo ndio agree hapo. Yaani wenyewe wanapenda amani, mapatano, hapendi kugolfiana na watu. Alafu kuna watu wengine wanaitwa openness. Ni wale watu ambao wanapenda ukweli, wanapenda amani. Yaani wako open. Yaani hapendi kufichaficha mambo. Ndioweza mkao umekaa naye kwenye kikao ngasema jamani hili jambo sio kwamba ni kosa lakini kwa sasa ni confidential. Tukae nalo mumpa mpaka muda kamfika tuambie wengine. Yeye akitoka kule nje kusema enye mambo yameendaje kwa sasa. Bwana ndio lakini usimwambie mtu. Tulichokubaliana ni 1 2 3. Yaani wenyewe ni ndio hivyo ni opens. Afu kuna wengine tu neurotic. Neurotic ni wale watu wenye vionjo vya hali ya juu. Yaani unakuta akivunja sahani leo anaumia wiki. Yaani kajabu kadogo tu yani kanaumia. Yaani kajoka reaction inakuwa kubwa sana. Au neurotic. Na kwenye ndoa, kwenye familia inabidi kama mwenzi mmoja ni neurotic, lazima muwe makini sana. Kwa sababu disappointment ndogo ukimpa mwenzako anareact sana na mood wote anakuwa anaumia tu. Kwa ni vizuri kujuana. Alafu nyingine tu conscientize. Hawa ni wale watu ambao wanapenda kupanga mambo na kuyafuatilia yatimie kweli. Yaani unapanga mipango kwa mpangilio na wanaifuatilia mpaka inatimia. Hawa ndio waga viongozi hapo. Hawa ni leaders. Sasa ukishajua aina hizo, hakisha kwamba huyu mwenzi wako kuna compatibility ya tabia. Kwa mfano, ukijua wewe ni extrovert, unapenda sana kutembea. Mwenzi wako ni introvert. Kuna conflict of interest hapo. Wewe utasema bwana wewe twende nje. Twende tukatembee. Ambaye bwana mimi napenda kukaa ndani, mimi napenda kusoma vitabu basi. Basi mimi naenda. Ukienda na kuona wewe unamchepuko nje. Kumbe ni conflict of interest. Mara ndoa inaanza kuvurugika. Kumbe hakuna mtu ambaye amechepuka wala kuna mtu ambaye amefanya kosa lolote isipokuwa ni tabia. Imempishana tabia. Sasa wanasema hivi, ikitokea una mwenzi ambaye mna conflict of interest, actually mtafuta common interest. Lile ambalo sasa wote mnalipenda. Na hilo ndio liwe chachu ya upendo wenu. Ah, mwenzangu hapendi kutoka toka. Anapenda ndani, akiwa ndani anapenda kula chakula hiki. Okay. Kumbe naweza nikamwomba shemeji kutoke nje tukale kile chakula anachokipenda. Maana hiki ndio kitakachomvuta nje. Kwa hiyo ndio inakuwa common interest. Mnakuwa mnajama mambo ya kufanana. Sasa hiyo inaitwa compatibility. Mkiingia kwenye mahusiano bila compatibility, hiyo ndio haina muda mrefu na mtaachana tu. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye uchumba, kwa wale ambao tujaoa, hayo ndio mambo ya kupima. Huyu mwenzangu anapenda nini? Huyu mwenzangu yukoje kitabia? Vinginevyo utachagua mambo ya ajabu. Yaani tujue namna ya kuchagua. Tujue namna ya kuchagua. Tusiwe tu watu wa kwenda. Watu wa kwenda. Basi ndio huyo ametokea. Labda ndio Mungu ametupa. Pima bwana. Sio mtu wa kuchagua. Na wazazi pia tuwasaidie vijana wetu kufanya machaguo sahihi. Ni vizuri mzazi kushauri, lakini mashauri yetu yaongozane na Mungu. Tusiwapangie sana vijana. Tuwasikilize. Alafu tukubaliane. Iliwahi kutokea binti mmoja alikuwa familia tajiri sana. Akiwa huko chuo alikutana na mwenzi wake ambaye yeye mwenyewe amempenda. Lakini huyo mwenzake alikuwa maskini. Ila wakapendana. Na mimi nikasema kwa nini natamani wewe unioe. Na mimi nikasema kwa nini mimi nakupenda. Na niko tayari kukuoa. Binti akaenda kuambia wazazi wake, "Jamani mimi nimepata mchumba." Baba akasema, "Safi. Mchumba wako ni nani?" "Fulani." "Mbona tumjui?" "Babake ni nani?" "Fulani." "Mbona hawajui, hatuwajui hao?"
hata kwenye orodha ya wamiliki wa makampuni nayo miliki mimi babako, mbona huyo hayupo? Unataka kuolewa na nani? Unataka kuolewa na kinyago gani? Baba akasema sitaki kusikia hicho kitu. Aya, akampa list ya wale wafanya kazi wenzake wenye makampuni kama yeye. Hakikisha unaolewa na mmoja wa watoto wa hao. Yule baba haikutosha, akamwita rafiki yake ambaye ni mmiliki wa kampuni lingine, naye mtoto akimwambia, bwana wewe, mwanangu afikie umri wa kuolewa. Akasema hata mwanangu afikie umri wa kuoa, mmoja tuwakutanishe. Wakawabeba peleka huku, peleka huku, peleka huku, na wanamforce yule binti kwamba lazima uolewe na huyo. Kwa yule mtoto ikabidi waanzishe mahusiano, lakini mahusiano yasiyo ya hiari. Basi walivyogundua kwamba wameanza, wakafanya haraka process za mali na kila kitu, mafundisho ya ndoa, lakini binti bado moyo wake haupo. Ilibidi akamwambia yule kijana bana, wazazi wamekataa. Basi yule kijana akasema basi. Sasa ikafika wakati wa send off. Yule binti akampigia simu yule mchumba wake wa zamani. Bwana, unaweza kuja kwenye send off yangu? Akasema mbona unataka kuniumiza zaidi? Nilifikiri nitakuoa, sijakuoa. Leo naolewa na mtu mwingine, alafu nataka mimi nije kwenye send off. Unafikiri nitajisikiaje? Akamwambia tafadhali, ni kweli siwezi kuolewa na wewe, lakini kwa namna ambavyo tumeishi pamoja na tumeheshimiana, na kuomba uje. Yule mwanamke akasema basi nitakuja. Kwa akaenda. Sasa kwenye send off waga kuna ile kile kipengele cha binti anapeleka siji ua au anapeleka pombe kumtafuta mchumba wake, kinywaji cha asili, sio hizi kevant, kinywaji cha asili. Binti akabeba hiyo pombe. AMC akawa anamwimbia, eh, wanampamba wale, wanampamba, eh, anamtafuta. Waga wanakubaliana, bwana mimi nitakuwa nimekaa self fly. Kwa hiyo jifanya unapita pita unatafuta tafuta huko, afu baadaye utarudi. Ah, basi bibi binti anabeba kile kikopo, anamtafuta mwenzi wake, sijui mume wake. Binti anaenda kafika akampita. Jamaa akajua huyu anarudi, sisi tushaongea. Kaenda. Kafika mahali kaanza kuingia kwenye viti. Watu wanamwona, hao ndio wanazuga labda. Mwanajua kabisa bwana yuko kule. Akaenda kwa yule kijana ambaye yeye alimchagua. Akafika pale akapiga magoti. Watu wanashangaa huko. Akamwambia, sasa naomba unisikilize. Wewe ndiye mume niliyekuchagua. Sio yule aliyenichagua baba kwa ajili ya mali zake. Chukua kikombe na usimame pamoja na mimi. Twende. Yule bwana akasema sifanyi hiyo kazi. Yule binti akasema subiri baba, akaomba mike. Naomba mike. Sema ndugu zangu wewe, samahani najua nitawachanganya. Lakini ukweli ni kwamba chaguo la moyo wangu ni huyu kijana ambaye nimempata baada ya kusali. Sio huyu ambaye nimechaguliwa na wazazi wangu. Wazazi kama mnaona mnipe laana ni leo, lakini mimi siolewi na huyu. Unafikiri hapo kitu nini kilifuata? Maki sherehe iliharibika. Kwa tayari ndugu wa mume alikuwa amefika. Na walikuwa bado hawajala. Kuna watu waliondoka njaa pale. Labda wengine wasema hanipendi soda zangu, nipende na kuku mimi niende. Lakini mambo yaliharibika. Yeah, wazazi wakaona ile ni aibu kubwa. Lakini baadaye mama wa binti akasema, lakini kusema ukweli, sisi wazazi ndio tumekuwa chanzo cha haya yote. Hata kama tumeaibika, lakini ni sisi tumejiaibisha wenyewe. Kwa nini hatukumsikiliza binti? Hivi sisi wakati tunajitafuta tulikutana matajiri? Mbona tumeanza kutafuta pamoja ndio tumekuwa matajiri? Kwani hawa hawezi? Kwa hiyo mama akaona hapana, binti asikilizwe. Na kweli binti akamwambia wazazi, msihangaike kushughulikia hii ndoa, eh. Hatutaki ndoa ya sherehe wala nini, tutafuata mafundisho. Tutafunga ndoa ya kawaida. Funga ndoa ya kawaida na wote walipata scholarship Uingereza. Wanaishi Uingereza. Amina. Maisha. Kwa hiyo wazazi pia tuwasaidie watoto wetu kuamua vizuri, eh. Na sisi watoto tuamue vizuri. Yaani kuwe na maafikiano kati ya wazazi. Jamani, ndoa za siku hizi ni ushetani. Tunaweka maagano pa, tunakorofishana na wale wadui mkubwa. Watu wanachinjana siku hizi. Watu wanauana. Toa gani hizo? Mbona zamani mambo hayakuepo? Tutoke huko. Tutoke huko jamani. Tutoke huko, eh. Tutengeneze ndoa Katoliki. Ndoa Katoliki. Na mama kanisa anasema wazi, yako mambo ambayo yanaweza kubatilisha ndoa. Sio kila kitu, kuivunja ndoa. Yaani kanisa likisema ndoa hii imevunjwa, hawamaanishi kwamba watu wametenganishwa. Ah, wanamaanisha kwamba ndoa ile haikufungwa. Ndio watu walienda kanisani, lakini ndoa haikufungwa. Yalikuwa ni kama maigizo tu. Na ziko sababu maalum, sio kila sababu. Kwa mfano, wewe una shida, mwanaume sasa labda au mwanamke, una shida ya kibiolojia. Na unajijua hivyo. Yaani unajua fika kabisa mimi na shida ya kibiolojia. Wakati wa uchumba haumwambii mwenzi wako kwamba mimi na changamoto hii. Mnaingia kwenye ndoa hivyo hivyo. Si umemficha? Yule pale akienda kanisani akasema, jamani, huyu mwenzi wangu ana shida ya kibiolojia na hakuniambia. Maana yake kati yenu kulikuwa kuna makubaliano ya 100%, ile ndoa inabatilishwa. Kwa hiyo mnapokuwa wachumba, ambianeni kila kitu ili kila mmoja akubali hali ya mwenzake.
onyesheni tabia zenu zote ili kila mmoja akubali tabia ya mwenzake. Hiyo ni moja wapo. Nyingine ambayo ni sababu kanisa linaweza likavunja ile ndoa ni ikiwa mmoja kwenye mahusiano alikuwa na tabia fulani. Sasa achana na hali ya kibiolojia, tabia sasa. Wewe una tabia fulani ya ajabu. Wakati wa uchumba umeificha. Mtu mwema tu hasa vitu kabisa. Unajua bwana mimi napenda kusali. Mimi nisipo sali. Sasa lazima nisali sali. Kumbe ni kwa sababu na unaandaa ndoa. Mnafika pu unarudi kwenye tabia yako. Mwenzi wako akienda kusema jamani hii tabia aliyoonyesha sio tabia aliyoifanya wakati wa uchumba. Sijai kuona kitu kama hichi. Ndoa hiyo inaweza ikavunjwa. Hiyo ni sheria ya kanisa sasa. Na sababu nyingine ni ndoa ndugu. Kwa maana wazazi baba huko tunakopita pita kama kuna lolote limetokea kwa bahati mbaya tufahamishe watoto wetu. Sababu unaweza kukuta umekwenda huko basi kwa bahati mbaya ndio hivyo ukapata mtoto mwingine ukaificha familia. Mtoto wako wa kiume akakutana na mtoto wako mwingine wa kike wakafunga ndoa, nyinyi wazazi mmeshaondoka. Mmeshaondoka umetangulia mbele za haki. Na wao hawajui kama ni ndugu. Ikija kugundulika kama ni ndugu ndoa hiyo inatenganishwa. Kwa hiyo jamii zetu tuweke mambo yote vizuri ili utakatifu wa ndoa ubaki kama ulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Sasa tuendeni kwa